Ndiyo. Eni vile nilikuambia isi mambo ya kukupatia wasiwasi. You know me now. Wacha niongee na jamaa ingine amefika hapa. Nilikuwa nagojea yeye. Okay sawa. Okay bye. Ndiyo. Ondiek. Umekuja. Umeniambia unataka kuniona mpaka nikashindwa nini nimekuletea shida. Unachua? Ndiyo. Hii dunia ni ina maajabu. Ndiyo. Sasa mimi nilipoleta pipi yangu, pipi ananiambia, "Oh, sijui mimi nina tumbo kubwa, sijui nifanye nini, nikule mazoezi." Kwani ulioa? Si ndio? Wewe umeoa? Si nilipata kama msichana na mnaifi. Lakini ungekuwa umeleta kama angekuwa ameingia kwa nyumba ungekuwa umeniambia. Kweli. Ni kweli. Lakini kocha makweli makoa. Eh. Hata umekawia. Kwa nini? Mimi miaka yote hata ujaoa bwana. Tafuta cha mtu bwana. Time inasemanga time will tell. Time will tell. Sasa eh. Kama amekwambia punguze tumbo, eh. No problem. Mimi namwambia wewe bwana. Unachoa mahali tunaweza punguzia. Sikia. Si mimi na mimi ni member wa gym. Ah. Kwani are you serious? Si mimi ni member. Na situ nipeleke basi ndugu yangu. Unajua? Nipeleke. Iko gym moja acha nikwambie ya kimataifa. Na iko hapo. Inaitwa kwanza ni Health Club. Oh. Ya Blue Springs Health Club. Oh, iko Blue Springs. Blue Springs. Mama yangu, na si huko ni mahali ya watu ya wazungu wazungu. Ndio hiyo mimi nataka kuonyesha. Unajua acha nikwambie, nataka nikuonyeshe mambo bila dakwa. Si unipeleke. Twende huko nipeleke wewe. Hii tumbo tapunguza. Hata nilikuwa naenda kutembelea na Putola. Kama achana naye. Iko huku. Wewe uangalie, uone mimi nikianza. Sasa niko na six packs. Na ni kweli. Mimi anataka Kwanza unaona nikiwa niko namna hii. Angalia, hizo si ni six packs? Hizo ni six packs. Si urongo. You see now? Mimi nataka kama hii. Si unataka kama hii? Nataka kama hii. Let us go. 20. Yes, let us go. Mimi nakwambia upo pale mimi napeleka wewe. Utasaidika. Kweli? Kifua nataka ifikie hapo chini. Lakini wewe, makwa wewe. Ni sauti. Ondoka. Acha tu nini mbaya. Inuka. Ni
haya. Yeah, 20. Hiyo sasa ni moja. Ati ni ma? Nilikuwa nataka 20. Sio moja. Bado 19. Bado 19. 19 sasa. 19. Hata 19. 19 pekee. Juwe nguvu, unajua juwe nguvu. Veneza, nakumbuka Veneza. Veneza. The lady. Yes. Unakumbuka, yes. Veneza strong, yes. Strong. Strong, sindio? Strong. Ndio. Well. Eh? Yeah. Hapana, hapana. Peleka kifua chini. Eh? Hiyo tu hesabu. Ah, ya kifua, Veneza alisema. Eh? Ataki ya kifua. Ataki ya kifua. Eh, ataki ya six pack. Ya six pack? Eh. Ah, Joe basi nikuonyesha. Eh. Joe basi. Alisema ataki ya kifua. Ah, Joe. Sasa kuja tu hapa. Betelea mikuwa hapa chini. Ndiyo. Ya. Alafu sauti inue. Ndiyo. Sasa ukifanya hiyo unakuwa kama sasa Jose. Hapa sasa na. Misuli utakuwa kama Jose. I'm telling you. Si ndio? Eh, weka. Yo. Eh. Yo makwa. One back. Yo yo. Yo. Makwa. Eh. Makwa the man. Feneza. Yo. Feneza. Feneza. Kumbuka Feneza, eh? Eh. Remember, you are doing it for Vanessa. Imekataa pia? Eh? Imekataa pia? Imekataa.